Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa kipindi changu au kipindi chetu. Mimi na wewe naamini tuko hivi katika kipindi cha ujasiriamali na uchumi. Kipindi cha mambo yetu ya fedha. Leo kwa namna moja au nyingine tunaendelea pale tulipoachia. Mtaalamu wetu tumebahatika. Mtaalamu wetu tupo naye anatuendelezea darasa letu. Tuliishia katika mambo matatu kati ya manne, tulijifunza mambo matatu. Kama ndo unatazama kwa siku ya mwanzo kabisa kipindi hichi, na kukumbusha: afya, nia, juhudi. Kumbuka kubwa, pesa si mtaji. Mtaji afya, mtaji nia, mtaji juhudi. Fedha ni faida. Si mwingine, ni mimi ndugu yako Suleiman Lwinde Magoso. Tungane na mtaalamu wetu. Karibu. Shukrani sana. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya ujasiriamali. Kama ambavyo mwanzo nilizungumzia misingi minne ambayo ni vinajenga dhana nzima ya pesa si mtaji. Maana kama vijenzi vya pesa si mtaji. Kwamba pesa ni nini? Mtaji ni nini? Mtaji ni afya bora, nia, juhudi na uaminifu. Sasa tuzungumza kuhusiana na afya bora, juhudi na nia, lakini leo nimekuja tuzungumzie kwa namna gani uaminifu sasa ni mtaji. Uaminifu ni mtaji kwa namna gani? Ndugu mtazamaji wa Nuru Online TV, naomba tuungane pamoja ili uweze kufahamu ni kwa namna gani uaminifu pekee unaweza kukusaidia kuwa mtaji na ukapata pesa ambayo tunasema ni matokeo. Pesa si mtaji, bali ni matokeo, ya uaminifu wako. Sasa nitatoa mfano tu baadhi ambayo inaweza ikakujenga zaidi kuhusiana na kwa vipi uaminifu ni mtaji. Nilifanya utafiti katika maeneo mbalimbali, maeneo ya masokoni sana. Ndiko ambako wajasiriamali wengi wamo masokoni. Nilikuja kugundua kwamba 90% ya wafanyabiashara wengi wa masokoni wanatumia mtaji wa uaminifu peke yake na wajipatia pesa nyingi sana kuliko ambavyo wewe mtu mtazamaji unavyotegemea. Vipi nilifanya utafiti wangu? Nienda pale sokoni, mfano ni soko la Morogoro mjini, linaitwa soko la Mawenzi. Kama kuna ambaye amefanya biashara Mawenzi, nafikiri ninavyozungumza anafahamu na ananifahamu kabisa na anajua ninachomaanisha, sababu nilifanya utafiti mwenyewe kwa vitendo vya pamoja. Mawenzi nilienda, nilipeleka dagaa, nikaomba niuze kwa bei ya jumla, lakini mfanyabiashara aliniambia, maana hapa sisi hakuna mfanyabiashara ambaye atachukua pesa yake mfukoni kununua dagaa. Kwa hiyo cha msingi tunatumia mtaji wa uaminifu. Acha dagaa zako hapa, tuachie tuuze, baada ya muda fulani basi tutakupatia pesa yako. Ili jambo kidogo linishtua, na niliendelea kulifanyia uchunguzi kwamba ni kwa namna gani liko hivyo, na baadaye ikaonekana ni kweli kwamba wanachukua mali kutoka kwa wakulima, kama vile ndizi, nyanya chungu, sio nini, vitu mbalimbali, biringanya, bamia, vitu vinachukua mkulima. Wanapokuwa wanauza, wamemaliza, kisha wanampatia mtu pesa, mkulima pesa yake ambayo ni haki yake sasa. Lakini kinyume chake, nikija kugundua kwamba yule ambaye alikosa uaminifu na mkulima, ambaye alichukua mali ya mkulima lakini baadaye alimdhulumu mkulima, basi ni mtu ambaye ni mtu wa kwanza ambaye hawezi akaishi sokoni. Lazima soko tapshinda na taondoka. Lakini vile niligundua pia baadhi ya misemo ambayo inatumika sana kwa wajasiriamali wa masokoni, ambayo yenyewe inazungumzia ni kwa namna gani kwamba uaminifu ni mtaji pekee. Nakuta kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu wanatumia baadhi ya majina. Mfano ndio tu mfumo wa Morogoro, kwa sababu ndiko ambako naishi kule na ndiko ambako nilifanya utafiti kule, ni kwamba kuna jina ambalo wanalitumia, jina la wanasema Garagaja. Garagaja ni mfanyabiashara ambaye amekosa uaminifu kwa mkulima ambaye alimpa bidhaa zake. Unakuta ameuza tayari kupata pesa nyingi, afu anakana anauliza, anasema yani nichukue pesa yangu,
nimpe mkulima ili hali mwanangu anaumwa au anadaiwa kodi, haiwezekani. Kwa hiyo hawa watu kama ulifanyia mkulima wa kwanza, wa pili, wa tatu, unakuta unakosa za sifa kwa sokoni, kwa sababu unao pia anapisana kama yule mtu kumpa mzigo wako upati pesa, anakudhulumu. Kwa hiyo ndio maana kaitwa magaragaje. Kama the way ambavyo anamkimbia mkulima, na maana kaingia hapa mkulima akija kwenye meza yake hapana mtu katoka kaenda shamba sikaenda wapi, ndio kana wakashukulia kwamba ni yule mtu ni garagaje. Kwa hiyo jina la garagaje ni kama ni uthibitisho tosha kwamba kweli wapo watu sokoni ambao wanaishi kwa kutumia mtaji wa uaminifu. Si sokoni peke yake, sehemu mbalimbali. Na mtoe mfano mwingine pia katika sehemu ya uaminifu. Mfano wewe ni biashara, mfano wewe biashara wa vitu ambavyo vinaharibika. Mfano wewe ni biashara wa mandazi, unachuma mandazi yako, unaenda unauza sehemu. Unaona eh? Sasa mwisho wa siku biashara imekuwa ngumu sana. Imefikia hatua mandazi yako imekaa siku 4, hajanunuliwa yapo. Na wewe unapigana kwamba uze mandazi yako upate mtaji, upate pesa ambayo utafanyia tena biashara tena siku inayofuata. Unalazimisha kwamba ngoja mandazi niauze tu, niauze ili mradi nipate ile pesa. Pia unakumekiuka misingi ya uaminifu kwenye biashara. Unatakiwa kama kitu kimeharibika basi, au kitakisha kaa kimekosa sifa ya kuwa chakula, basi utakita na kukiuza. La sivyo, kama utalazimisha kuuza ile bidhaa ambayo tayari ishapita muda wake, ina maana madhara yake sasa. Maana ngoja nizungumzie madhara ya kukosa uaminifu kwenye biashara. Ni kwamba unajitafutia soko la muda mfupi. Soko lako litakuwa la muda mfupi kwa sababu yule ambaye alinunua leo mandazi hakuta imeharibika, kesho hawezi kununua tena. Kwa hiyo lazima atapata sehemu nyingine. Kwa hiyo unapokuwa mkosa uaminifu kwenye biashara, tambua kwamba utapata wateja wa muda mfupi mfupi. Lakini na kila ambapo utakapata mteja, utafikia tu utatumia uongo. Bidi utumie uongo upate mteja. Acha hiyo shughuli ya maandazi sasa, naenda katika shughuli nyingine, hata hasa katika stendi au wapiga debe. Kuna wakati nafikiri nyinyi watazamaji tumtakuwa mashahidi, mnaweza mkaenda sehemu ya stendi ukakuta kwenye gari kuna watu wamo kwenye gari kama watu watatu wanne. Unaweza kashangaa vipi watu wangapi hapa ndio wanafanya kwenye gari. Alafu baada ya fani ya bilio kumejaa na wanatoka wanaenda kabila za huko nje, ona. Unashangaa mbona watu wameshuka vipi? Sasa ile ni sehemu fani pia ya kukosa uaminifu katika mazingira ya magari. Yule mtu aliko ndani anaitwa vaku. Ile vaku maana yake ni mtu ambaye anakudanganya wewe uone kwamba gari ina abiria, kumbe lina abiria. Sasa utakata masaa 6, masaa 10, bado tuko wengi hapa, kumbe wengine sio abiria. Na, lakini yeah. Maana naona unatoa mifano mingi. Sasa ndio mifano yako basi si vibaya mimi kwa nikawa mwakilishi wa watazamaji wangu. Nikaanza kuona hapana, tusiende tu kwa wanazungumza basi ampasi na mimi kuuliza chochote kitu. Kwa sababu yana unayasema mengi basi ili ilete raha kwa namna pekee ya mtazamaji wangu pale. Aone nisikuache tu ukaenda unazungumza peke yako, unazungumza bila kukuuliza. Swali la kwanza umetuletea habari mpya. Kwanza yaonyesha umefanya utafiti wewe mwenyewe. Umeenda sokoni. Sawa. Baada ya kuenda sokoni ulikwenda na dagaa wako. Ukitaraji kwamba ukifika pale utawauza jumla, yani kwamba utamuuzia mtu, utachukua pesa yako, utaondoka. Pale sokoni, soko linaitwa Mawenzi, Morogoro hapo. Kwa wenyeji wa Morogoro naamini mtakuwa mpo hadhiri na mtaalamu wangu hapa kwamba soko hilo lipo. Sawa. Sasa kwa pale sokoni Mawenzi wewe ulipeleka dagaa. Dagaa wale umepeleka pale kwa sababu bwana dagaa ninauza kiasi kadhaa. Nataka pesa hapa niondoke, wakakwambia pesa hapa hakuna. Hakuna kivipi? Kwamba biashara ya dagaa haitakiwi? Hapana. Dagaa ikaonyesha wanahitajika, ila pale kuna jambo ambalo hatua yetu ya mwisho katika zile hatua nne, kuna uaminifu. Wale watu waliokuwa pale sokoni sifa yao ya kwanza wamejiwekea ni kwamba uaminifu. Naamini katika huu hatua ya kufikia uaminifu watakuwa hawa wana afya iliyokuwa bora, watakuwa wana nia pale sokoni, wana juhudi kikubwa, wakawa wana uaminifu, na wao wakakuonyesha bwana dagaa tunawapokea, tuna afya zetu bora, tuna nia na tuna juhudi, ila hapa pesa sio mtaji kama ulivyokuja ukaona nini. Sisi hapa tumekuja tukiwepo, sisi tunatumia vitu hivi vinne vitatupatia pesa na wewe utapata pesa. Sawa. Katika hilo wao wakakwambia acha dagaa, baada ya siku ngapi utafuata nini? Utafuata pesa yako. Naamini ulipata. Japokuwa
katika kupata kwako umekuja umeanishia tena kuna kuna wale wengine ambao wako sokoni. Naamini hapo mawenzi wapo na sio mawenzi tu. Hata hapa ukienda Manzese hapo wapo watu wanapokea bidhaa, lakini ni wapo wale ambao umesema wana kitu wamekitengeneza wanakiita galagaja. Sasa magalagaja nyinyi ndugu zangu mna hatari kubwa, kwa sababu mtu inawezekana kama Sheikh Saidi yeye alikuja na dagaa, bahati nzuri akamsadifu yule ambaye sio galagaja. Lau angempata galagaja angempa ile dagaa. Saizi angekuwa na sana mengine kwamba yule bwana nilitoa na dagaa wangu kama aliwatoa visiwani, sijui aliwatoa bara huko, lakini kwa namna moja au nyingine akaenda kumkabidhi galagaja. Galagaja sio mtu mzuri. Galagaja mtu hatari sana. Lakini tumetokana na galagaja umekuja kunipa neno jingine. Kuna watu wanaita vaku. Vaku. Vaku huyu kumbe unaenda tena Morogoro, tuchukue mfano hapo Morogoro hapo. Kwamba unaenda unaomba bana gari inaondoka sasa hivi. Ukisema mimi nataka gari yenye abiria, ukachunguliwa kwa kutaka kuna siti kama 8 10. Waabiria wamefanyaje, wamekaa na wanakuwa watulivu tu. Sana. Kumbe wale ni vaku. Mabwana vaku mnatoa uaminifu. Sasa shehe, nipa nikupe mfano mwingine wa vaku. Ndiyo. Watu wao ileo ukienda mnadani. Ndiyo. Ukienda tu mnadani. Kina mnadani kuna ile hali kwamba sema bana 200 shingapi sio 200 wapi 500 wapi. Hao wanakuambia watoa promotion. Bana tunatoa nguo, achukua furushi la nguo anarusha, anasema yaani wa kwanza anarushia zile nguo. Wale pia vaku wanarushiwa, lakini kisha mtu kwenye meza anarudisha zile nguo. Mashughuli yanaendelea. Na wao wanalipwa kwenye kuanzia 5000 hivi kwa siku. Na chakula. Mtazamaji wangu, unaona faida kubwa za kutazama An-Nuur TV na vipindi vyake. Hii ni katika kuamshana kwamba tupo katika masuala ya ujasiriamali na uchumi. Tunatafuta mambo ya fedha, lakini kuna namna hii ambayo sio sahihi. Sasa huyu vaku kumbe ana sifa nyingine, vaku mwingine sio kwenye mabasi tu. Yupo mpaka katika biashara zile za mitumba, unakuta watu pale 700 atakayenunua ngapi kwanza anampa mzigo. Kumbe yule anayepewa anakuwa naye ni vaku. Kwa hiyo tayari hatupo katika kuna namna ya kuwaumbua watu. Hapana. Lengo kubwa ni kuwekana watu katika usawa. Sahihi ndio inayodumu. Sawa? Na inayompendeza mtu yoyote, na hakika inampendeza paka Mwenyezi Mungu. Kwa sababu leo hii wewe unatumia afya, nia yako, juhudi yako, uaminifu, ukiutumia na uaminifu, utaletewa kama shehe alivyoenda hapa akapeleka daga wake, wakapokelewa, baadaye kapata pesa yake, maisha yakaenda. Naamini mpaka leo hii yule ambaye wewe ulienda ukampa dagaa wako baadaye akaja akakupa pesa amekuwa ni ndugu yako kwa namna moja au nyingine. Ndugu yangu. Tuendelee na hatua zinazofuata. Jambo la msingi zaidi hapo naomba tu niongezee kitu kimoja kwamba nikiwa jifunze sasa uaminifu unasaidia mimi. Naam, uaminifu unasaidia wewe, ndugu mtazamaji, kuitengeneza mazingira ya kudumu katika utafutaji wa riziki ya kudumu makiso ya muda mfupi. Ndio ndio. Maana kuna mfano nilisahau kuendelea. Umenipa mfano mzuri sana wa kina mama uza maandazi, na hili linatuathiri sana. Na kwenda nasema bwana naomba chai. Basi wewe umetoka nyumbani, basi inakuia vigumu, unasema hapa najuta kwa nini nilikaa kwa huyu mama kumpa, kwa sababu lengo kubwa tunatupo katika namna ya kubadilishana bidhaa. Mimi nina njaa kwa wakati huo, nataka nipate kifungua kinywa, kumbe una maandazi yana siku 4 wewe mama au babalishe. Kwa namna moja au nyingine unafanya jambo baya sana, na hili mimi binafsi nishanikuta. Afikisha alikwambia sio mara moja. Unaenda alafu baadaye au mtu anakupa chapati shehe, ile chapati ni inashindana kidogo tu kufanya kama vile vya nani vile vya nani vile vile sahani vile vya ku slide hivi. Yaani chapati ngumu, unamwangalia mara tatu, mama hii ndio chapati ndio ulosema. Tena anajifanya yuko katika pilika pilika, yani hana muda wa kukuangalia kwa sababu huyu hana tofauti na yule galagaja au yule mpiga vako. Acha hayo mambo hayo mama. Uza chapati za leo tuuzie. Na kama huna chapati basi achana na chapati, sema bwana kuna mkate hapa slice, nitakuwekea labda na kitu fulani, ieleweke moja. Tuendeleshe. Uaminifu unakujengea wewe ndugu mtazamaji ambao unafuatilia vipindi vyetu vya An-Nuur Online TV, itakuja uaminifu utakusaidia kutengeneza mazingira ya kudumu ya utafutaji wa riziki ya kudumu. Kwa hiyo kama ni soko ni la kudumu, kama biashara yako itadumu kwa sababu tayari soko lako unalo karibu zaidi. Na baada kuzungumzia jambo la uaminifu, naomba nikukaribishe kipindi kijacho kama Allah akijalia inshallah, nje nizungumzie sasa
mimi mwenyewe pia mjasiriamali na nimefanya semina kwa vitendo, niko namna gani hivi vipengele vinne ambavyo nimekufundisha ndugu mtazamaji, kuanzia afya bora, nia, juhudi na uaminifu, ni kwa namna gani mimi nilivitumia kwa vitendo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili ujifunze zaidi kwamba mimi ninayezungumza ndiye ambaye nimevifanyia kazi na sijavibahatisha, bali nilipata kupitia shughuli zangu. Kadri ambavyo unafanya zaidi ndivyo nikawa najifunza zaidi. Kwa hiyo sambamba kipindi kijacho iweze kujifunza namna gani vipengele vyote vinne vinaweza kukusupport katika ujasiriamali. Naamini sote tunakuwa ni waelewa. Mimi ni Nice mama hapa kwa niaba yenu watazamaji, na kumuuliza mawili matatu mgeni wetu ili atupe yale ambayo sisi tunayahitaji, kwa sababu uwasilishaji wake anatupa vitu ambavyo yeye mwenyewe ametuambia amevifanyia kazi. Kwa hatua inayofuata amesema atatuambia moja hadi nyingine, ukifanya hichi unakutana na hichi, ukikutana na hiki unaepukana na hiki, kwa hatua zilizokuwa sahihi kabisa, kwa sababu ni mtaalam ambaye naye ni mjasiriamali. Sio mimi tu ninaisubiri kwa hamu, bali naamini na wewe mtazamaji wangu unasubiri kipindi chetu kinachofuata ili tuende sawa sawa na mtaalamu wetu. Ni mimi ndugu yako Suleiman Lwinde Magoso. Bye bye.